Lakini kama tunavyoambiwa, jitihada haiondoshi kudra ya Mungu au kadara ya Mungu. Pamoja na jitihada iliyofanywa na serikali na waokoaji hawa walioko hapa na wengine, lakini bado kuna wenzetu ambao tumewapoteza. Na taarifa niliyopewa leo ni kwamba mpaka saa 3 asubuhi tumepoteza wenzetu 20 ambao serikali imeshirikiana na familia kuwasili wenzetu ipasavyo. Wakati naonyeshwa lile jengo, ukiliangalia jengo lenyewe lilivyojengwa, kuta zake na nondo, pale hapakuwa na usimamizi mzuri. Jengo halikusimamiwa vizuri. Na jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie madhubuti wa majengo yetu. Wakati nikiwa nje nilimwelekeza waziri mkuu kuunda kamati ya kufanya hivyo, na ameniambia tayari ameunda kamati ya watu 20, wanasubiri maelekezo waingie ndani ya eneo hili na waangalie ubora wa majengo. Wakati tukiendelea na kupasafisha pahali pale, kwa sababu jinsi palivyo hatuwezi kuacha pale vile vilivyo. Inawezekana zoezi la uokozi likasimama hapa, lakini bado lazima tufukue kule ndani tuone kama kuna wanadamu wamenaswa huko ndani, tuwatoe na tuwasitiri kwa heshima zote.